kilicho kizuri namna gani ndio wanapata leo wanapata bao uweze kumlaumu kipa nadhani angefanya zaidi mwanangu Seth kwa maana yake hapo haujui mahali mpira utawekwa kakangu umeko hapo hapo alipo ndio lakini chenga nzuri lakini kosa kwa gonga ndipo cheza la pili wana faidi ndio si mfungaji wa bao thibitishie si mfungaji wa bao ni huyu kijana ambaye jituma sana katika mechi ameweza kupata nafasi Orem David lakini baadaye ameweza kujitoa kwa hilo Orem David